ya huku Mtinwa Singida DC. Asante sana Mheshimiwa DC kwa kuchanganyika na wananchi wangu. Lakini ni washukuru sana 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 vijana wote mliocheza. Kwa kweli nimewaona, yani huku kuna wachezaji kweli kabisa. Yani nilikuwa naangalia pale nasema jamani, hapa kuna wachezaji. Mimi ninakupongeza sana mgeni rasmi, na upeleke salamu kwa mkuu wa mkoa, mwambie kwamba tunahitaji kupata timu nyingine ya mkoa, lakini kutoka kwa wazawa hawa hawa tuliowaona wakicheza vijana wetu. Lakini jambo lingine, ninashukuru sana na kupongeza kwa wale waliokimbia na magunia. Nimewaona kwa kweli wamekuwa wakifanya mazoezi. Zoezi kubwa lililonifurahisha mimi ni lile la chakula. Nilikuwa natamani na mimi nikashiriki. Niliona wengine wameenda kula tu kuingia kwenye shindano. Kwa kweli michezo safi. Serikali za mitaa. Zoezi lililonivutia zaidi ni lile la kuvuta kamba. Niliona wenye viti wangu wa vijiji. Kwa kweli nimewaona bado mko shupavu, na kwa kweli tunawahitaji. Paka mtakata kamba zote, hakika Mtinko iko salama kabisa. Ninashukuru sana. Ninapongeza michezo yote. Lakini waliovutia, na ndio maana tunasema kina mama wakachukue form kwa ajili ya uongozi. Jamani, si mmeona wale waliokimbiza mayai wanaume walishia katikati ya. Lakini kina mama walishika mpaka mwisho. Kina mama oye! Kina mama kwa kweli wako makini. Na ndio maana walishika na mayai. Yule mmoja alipata kihoro tu kidogo, nikamteleka baada kuona mwenzake anamzidi. Kwa kweli ninapongeza michezo yote iliyofanyika. Na ndugu zangu wana Mtinko, michezo kama hii ni nadra kufanyika. Kwenye nchi zingine michezo hii haipo kwa sababu hakuna amani. Lakini kwa amani ya taifa letu, ndio maana mnaona tumekusanyika hapa, kila mtu kaja ili aje apate burudani, kwa sababu ya amani ambayo imeendelea kudumishwa na Chama cha Mapinduzi, na steering wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana mama shupavu, hodari, mwenye mapenzi mema na Watanzania. Samia oye! Oye! Na kwa maneno hayo, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, ni lazima tuendelee kutulia. Lakini kwa maendeleo ambayo tumeyapata, ukizunguka hapa Mtinko huwezi ukakutana na nyumba imekaa upande upande. Watu wana maendeleo. Umeme upo, ukipita huku, ukifanya hivi. Unajua Roma haikujengwa siku moja. Sasa, kwa maendeleo hayo, kila mtu na familia yake, nyumba iliyostaarabika, najua ina utaratibu wake. Na wana Mtinko nataka nikuhakikishie, mgeni rasmi, ni wastaarabu waliostaarabika wenye utaratibu. Wewe na familia yako, tarehe 25 chukua kadi yako uliopigia kura 2020. Kama huna, nenda ulivyo. Chukua na familia yako, nendeni. Mwenye nacho asiye nacho ambie mimi kadi yangu hii hapa, nataka kuboresha na nitapigia hapa. Andikisha wewe na familia yako, mtoto ambaye amefikisha miaka 18. Mwambie mwanangu twende. Amani hii inajengwa na sisi wana Mtinko. Kwa sababu wana Mtinko mkiwa kwenye mstari wa kupiga kura, ina maana mtachagua amani. Mkikaa nyumbani, nani atakuchagulia amani? Atakuja mtu mwingine atakuchagulia kitu kingine. Wana Mtinko, ninaomba kwa ustaarabu wenu ule ule. Ule ule tarehe 25 mpaka tarehe 1 mkajiandikishe kwa kadi zenu zilizopigia kura 2020.